are a dictatorship. Magore? Ibarita, Navova Kedra Vena, Urava Bakuru, Yoraba Quenda, non to Seriane with the Kiria. Number two, Batutra, Totera Masilesia, Tobarato Quinera, Turiotia 14 days. Tokoria Kenya on the paper. Mi Jumaine ilipita nilifukuzwa katika chamber ya assembly kwa sababu speaker alisema siku bao nikitoka kwa chamber na iliali mimi nilikuwa nimebao. But sasa hata kama sikuwa nimebao, studying under 107, clause 2A inasema ukifanya makosa kama hiyo yenye wanaita gross misconduct, unafaa kutolewa the following session. Ukirudia the same mistake for the second time, unafaa kutolewa 3 sessions za sittings. So yeye alitoa uamuzi kwamba mimi nisikanyange county assembly of Meru for one good week, na ndio nataka kumuuliza speaker wa Meru, uko na standing honda zako zenye sisi hatujui ama unatoa hizi maneno wapi? Na nataka kuambia hizi koti zetu, High Court of Meru na Political Party Courts, wasiunge mkono hizi sheria speaker anavunja kila siku. Sisi tunaenda we are going to seek for legal redress from the our courts, na wasimsamehe hata kidogo kwa sababu sisi kama wana MCAs wa Meru tunaumia sana. Iliali sisi hatujafanya makosa yote. Kama sasa hapa Meru, speaker wa bunge, ukitaka kuwa rafiki wa speaker wa bunge, lazima uende utusi governor wa Meru ama useme kitu mbaya juu ya governor wa Meru. Juu kama mimi leo nikianza kutuzi governor wa Meru, mimi ni daring wa speaker, mimi hakuna kitu naweza fanywa, mimi ni rafiki yake kabisa. Basi mimi nasema nilichaguliwa na chama cha UDA nikuja nisaidie governor wetu wa Meru kufanya kazi. Sasa hii sabotage speaker ako naye, hataki tufanyie wananchi kazi, hataki huyu wasra wa mdogo wa bottom up afanywe kazi ndio UDA isipate umaarufu Meru, Azimio ianze kuingia na mlango wa nyuma. Tunarani kitendo, na tunataka kuambia rais wetu mwenye tunapenda sana William Ruto, angalia hii maneno kwa sababu speaker wa Meru mwenye anaitwa Ayubu Bundi ndiye ameharibu hii chama ya Meru ya UDA huku Meru, kwa sababu ile sabotage yako naye anataka kuingiza Azimio na mpango na pande ya nyuma, na hatutakubali kwa sababu anataka kusumbua governor asifanye kazi, ikuwe sasa president ni yeye amefeli kutoka huku chini. Tunaomba sisi tukiwa MCAs wenye wana support governor. Tukiwa hapa sisi tumeambua pale ndani hatuwezi ongea na wanahabari, na tukafukuzwa nje, tukaambua kama tunataka kuongea na wanahabari tutoke nje. Kulikuwa na watu wengi sana hapa katika hii geti, unaona hata hii saizi vile wako wengi, police officers, security officers, na pia sergeant at arms office ambao wanatumika vibaya ku implement illegal orders and illegal instructions. Na ndio tunauliza nani amewapa hizo instructions. Wakati tumeanza kuuliza hayo maswali,
Tumeona gari la polisi limekuja limejaa polisi, polisi mzima gari limejaa mapolisi huko nyuma, na sasa sisi tunashindwa kwa kweli, kwani tumekuwa magaidi katika kazi yetu ambayo tulipewa hapa na wananchi wa Meru. Sisi tuliletwa hapa na wananchi wa Meru, hatukuletwa hapa na speaker, hatukuletwa hapa na clerk, hatukuletwa hapa na leader of majority, hatukuletwa hapa na anybody. Na ndio tunaambia hata rais, sababu chama chetu cha UDA, mimi nilikuwa mwanachama wa UDA, kimetumika vibaya sana kufinyilia wengine hapa katika Meru. Mimi niliongea na rais mwenyewe wakati alikuwa ametembea kwangu pale Mitungu. Na nikamuuliza, rais, wewe ndiye umepeana instructions ya kwamba sisi tuweze kufanya kazi na gavana? Akaniambia, MCA mheshimiwa, hapana. Mimi nimesema kila mtu afanye kazi yake, na wakati wa kura ikifika kila mtu atasaidishwa. Tulifanya mkutano na secretary general pale Nairobi wa chama cha UDA, Cleophas Malala. Na tukamuuliza ya kwamba ni msimamo wa chama cha UDA ya kwamba MCA ambaye amechaguliwa na chama cha UDA asiweze kufanya kazi na gavana. Akatuambia hakuna msimamo kama huo wa chama, hayo ni maneno yenu ya Meru, endeni mfanye siasa yenu. Ile impunity na ile dictatorship tuliona siku ya Jumanne, ambapo sisi tuliweza kutimuliwa katika kamati za mbunge, katika aswa kamati ile inatengeneza budget, inaitwa budget committee, ile ingine ya PAC na ile ya implementation, ambazo ni select committees, imeendelea hata siku ya leo. Sababu sisi tumeambiwa ya kwamba hatuwezi ingia katika bunge na hatuwezi ongea na wanahabari tukua katika bunge letu la Meru. Kwa hivyo sisi tumetojitokeza kuambia wa Meru na kuambia wananchi wa Kenya ya kwamba shinda ya Meru haiko katika gavana wa Meru. Sababu gavana wa Meru alisema ya kwamba yeye yuko tayari kufanya kazi na yeyote yule ambaye amechaguliwa. Na sisi tumeona hawa MCAs ambao wanatufukuza, sababu mradi wa MTF unaendelea kwa kulima kwa kutengeneza barabara za Meru. Tumeshangaa sana ya kwamba wao wanaenda kundadia hizo graders na machines huko mashinani, wayasu wakikuja katika bunge wanataka kusema ya kwamba sisi hatutaki kufanya kazi na gavana. Kwa hivyo sisi tunauliza, whose interest is Meru County Assembly protecting? Tunataka kujua ni interest za nani hizo ambazo zimefunga MCAs. Sababu mimi kama kiongozi aliyekuwa kiongozi wa wengi, nimeongea na MCAs wengi sana, na wananiambia ni kwamba sisi tunaogopa kufukuzwa katika committee, ni kwamba sisi tunaogopa kukatazwa kula ile keki ya bunge ambayo tuko nayo hapa, budget ya bunge la Meru 1 billion sisi tunaogopa kukosa, kama vile sisi leo tumekosa. Sababu hawa watu 56 MCAs waheshimiwa, pamoja na speaker, pamoja na clerk wa bunge ambaye ndiye administrative leader wa bunge, leo wamekusanyika katika mkao mmoja pale na Nyuki ambao unaitwa Sportmanans pale na Nyuki, wakifanya kazi ya bajeti. Ndio tunauliza, kwani sisi 13 hatuna right ya kwenda pia kusema maoni yetu kuhusu hii bajeti ambayo inataka kutengenezwa? Sababu saizi ndio wanatengeneza ADP. So ndio tulikuwa tumekuja hapa sisi tuongeleshane sisi wenyewe, sababu tumekatazwa kwenda pale wengine wako, sisi tukue na maoni yetu. Na sisi hatuna shinda kabisa na ambaye anataka kupigana na gavana. Sisi tumesema hatuna shinda naye. Kama wananchi wako walikuchagua akakwambia waenda pigana na gavana, hiyo inakubalika kabisa. Na wengine ambao nao wanataka kuunga mkono gavana wa Meru wasidhurumiwe, wasikue wanateswa, wasikue indiscriminated, wasifukuzwe katika committee, wasifukuzwe katika vile vyeo ambavyo wako navyo katika committee. Sababu hivi sasa tunaongea hapa, huyu alikuwa vice chair wa planning committee, huyu alikuwa vice chair wa transport, huyu alikuwa chairman wa health, huyu alikuwa vice chair wa selection, huyu alikuwa vice chair wa planning committee, huyu alikuwa vice wa water, vice chairperson, huyu alikuwa speaker's panel, huyu alikuwa vice chair implementation, mimi nilikuwa majority leader. Na hizo viti zote tumenyang'anywa, tumeachwa uwazi. Na sisi tulisema ni sawa, sababu kiti cha chairman ama vice chairperson unapigiwa na waheshimiwa wenzetu. Hiyo hatuna shinda na hiyo. Lakini sasa imefika hadi kutufukuza katika committee zile ziko na usemi katika ile maendeleo itafanyika katika Meru, kama committee ya budget, committee ya PAC, committee ya implementation. Tulikuwa tumekuja assembly kufanya kazi yenye tunafanyanga katika assembly yetu, county assembly yetu ya Meru, but tumekataliwa kuingia ndani. Tumeambiwa hata tuwezi ongea na wanahabari tukiwa ndani ya bunge, tukatoka nje. Alafu tumeona gari la polisi likikuja, ati sababu hatupasi kuwa ndani ya assembly, wakatutoa nje. Lakini tuko na maswali leo. Tunauliza, tulifukuzwa katika committee za bunge, committee ya budget, PAC na implementation. Tukaambiwa tuko ineffective. So tunauliza, tuko na watu hapa wamefanya actuarial science, tuko na watu hapa wamefanya CPAs, tuko na watu wamefanya business administration, tuko pia na wakili. Tunauliza ni aje tuko ineffective kufanya kazi katika hizo committee, na bado tunaona kuna watu wengi sana wamewekwa katika speakers panel,
katika committee ya budget, PAC na implementation, wenye hawajui hata kusoma ama kuandika. Hawa watu hata tunauliza leo, tunataka kuona wakitea, tunataka kuona wakitea katika bunge kama watu wa speakers panel, tuone kazi yenye wanaweza fanya ndio tujue kama wako effective ama wako ineffective. First of all, hebu niweze kushukuru gavana wetu. Wakati tulimaliza impeachment, aliweza kusamea kila mmoja wetu na kukubaliana na sisi tuweze kurudiana tufanyie wananchi kazi. Kuanzia hapo wengi wetu tuliweza kujiunga na gavana ndio tuweze kufanyia watu wetu kazi. Lakini cha muhimu ama cha kushangaza ni kwamba kila mmoja alienda ofisi ya gavana, aliweza kutolewa committee zote na akaweza kutolewa any responsibility hiyo she is holding in this county assembly of Meru. Mimi nauliza county assembly of Meru, hebu tuachilie watu, tuache kusukuma watu kwa nguvu ndio waweze kutekeleza yenye wanataka. Si tulichaguliwa na wananchi wa Meru, kila mmoja ako na ward yenye anarepresent. So let us have that democracy to work so that our people will be very happy for the kazi yenye tutakuwa tunawafanyia.